Hey, tio mwatinda. Umombe ya etoke letwe. Etoke letwe wendo ni namu. Aguyo na mdenge ni wona ala sisya kuya. Ngai mumbi wetu. With yao. Teni umu ya ni mubea. Wona mdenge. La sisya nolo. Teni yangai kikombe kiki gambo noke. Neither was it easy to hear. Choyo took you on boy. Combia equanesa or to go. Never again got a nancy. Taking a livoti yakwa. Okay.